Hi. Yeah, no, I couldn't feel it at all. Holy shit. Hii ni story ambayo inamhusu mshikaji ambaye anaitwa Nathan Kane. Huyu jamaa yeye ni assistant manager katika moja kati ya benki hapo nchini Marekani. But mshikaji ana matatizo mwilini mwake, yani jamaa yeye hasikii maumivu kabisa yani. Pia jamaa yeye hana hisia yoyote ile kutokana na kukosa baadhi ya genetics mwilini mwake, kitu ambacho kimeathiri mfumo mzima wa baadhi ya milango yake ya fahamu mwilini. Ndio maana mshikaji hana hisia wala maumivu kabisa. Na maisha yake ni mtu ambaye anaishi kwa kufuata masharti sana, na ni mwamba ambaye pia anafuata sana sheria ya kitu chochote kile, kuanzia barabarani hadi ofisini kwake. Yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kufika ofisini kwake, na pia ni mtu ambaye anaipenda sana kazi yake. By the way, kabla hatujafika mbali, nikukumbushe tu hii ni Simulizi Extra. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kutupa support yako mwamba. Mimi ni Mr. Story, Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site. Sasa huyu mwamba anajikuta anaingia katika mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya mfanyakazi katika hiyo benki yao, na huyu dada anaitwa Sherry na ni mfanyakazi mpya katika hiyo benki yao. Sasa siku moja bana, benki yao ikavamiwa na magaidi. Katika harakati za kuparangana, meneja mkuu wa benki akapigwa risasi koze alishindwa kutoa ushirikiano kwa hawa jamaa, that's why wakamuua, na ikabidi achukuliwe assistant manager ambaye ndo bwana mkubwa Nathan, ili afungue shelfu ya hela na wamba wachukue hela waondoke zao. Sasa naye katika kuleta ubishi wakawa anampiga bana, na kwa kuwa bidada Sherry alikuwepo eneo lile, ikabidi awaambie hawa jamaa waache kumpiga Nathan, na hawa jamaa kuona vile ikabidi kipigo akihamishie kwa bidada ili kumfanya Nathan afungue shelf. Na kwa kuwa mshikaji anampenda Sherry, ikabidi ataje password ya hiyo shelf, na wamba wakafungua na kuanza kukusanya mpunga. Sasa wakati wako pale, wakaja maskari kwa sababu kamera ambazo zilikuwepo katika ile benki zilirekodi tukio zima. So polisi wakawa wamepata taarifa kuwa kuna benki imevamiwa, na kwenye lile vurumai mshikaji alipigwa mpaka akazima, na wale jamaa ikabidi wamchukue bidada Sherry na kumtumia kama ngao yao ya wao kutoka humo katika benki. Kiufupi wakawa wamemteka bidada, na walipotoka nje polisi wakashindwa kufanya kitu chochote kile kwa sababu kuna mtu pale ambaye hana hatia, kitu ambacho kikawapa upenyo wale jamaa na zikaanza kutembea bomba kutoka kwa hawa magaidi. Sasa mwamba anakuja kuzinduka baadaye, anakuta wale magaidi ndo wanasepa, na akicheki vizuri anakuta maaskari wamepigika vibaya mno na kugundua kuwa hata kipenzi chake hayupo eneo la tukio. Sasa kwa sababu mwamba anampenda sana bidada, anaamua kulivalia njuga hili swala, na akachukua bomba na kuingia katika moja kati ya gari za maaskari na kuanza kuwafuatilia wale magaidi. Sasa mwamba bana anafanikiwa kumuua gaidi wa kwanza na wa pili, so on the spot kwa ajili ya watatu anakuja kugundua kuwa yule ambaye mfanya yeye kupambana kwa ajili yake kumbe alipangwa bana. Ngoja kwanza, what? Sasa issue nzima ipo hivi bana, kumbe bidada Sherry ni moja kati ya hao majambazi ambao walivamia katika hiyo benki, na yeye alipandikizwa kama mtu wa kuja kuchora ramani na kumtongoza mwamba ili iwe rahisi kwa hao jamaa kuja kuvamia bana. So kumbe mshikaji muda wote huo alikuwa anapambana, kumbe anampambania jambazi bwana, na jamaa akaishiwa mpaka nguvu, kitu ambacho kingesababisha kuuawa kwake. But kwa bahati nzuri maaskari walitokea na kumsaidia, na mshikaji akaweza kumalizana na huyu jambazi ambaye kabakia. Na kwa kuwa jamaa anampenda Sherry pamoja na yote yale, lakini bado akamwambia kitu kimoja tu, bana huo mzigo hapo unaitwa Novocaine. Unajua bana, kwenye maisha kipo kitu ambacho kinaweza kufanya ukabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Yani kama ulikuwa mtu mbaya unakuwa mtu mzuri, na kama ulikuwa mtu mzuri unakuwa mtu mbaya, na ndicho kitu ambacho kimemtokea huyo mshikaji ambaye anaitwa Nathan Kane. Yo, by the way, nikukumbushe tu hii ni Simulizi Extra, na kama bado hujasubscribe utakuwa unakosea sana, kwa sababu kuna vingi vizuri utakuwa unavikosa. Na leo nilikuwa na mzigo huo hapo bwana, unaitwa Novocaine, na kama bado hujaucheki nenda kaucheki bana, ni bonge moja la movie. Na kama tayari ushaucheki, shuka kwenye comment hapo, andika umeuonaje huu mzigo. Mimi ni Mr. Story, tukutane katika video nyingine. Kwa sasa nikwambie sina la ziada.
Chao. You feel this? I'm just a regular guy, but I don't feel pain. Let's move! Oh my God, what am I doing? Be careful, dude. You can still die. I won't stop till I get her back.